Sasa baba anataka asikie maoni ya Wakenya kwanza. Na leo hapa mkisema asiendelee atawacha. Munasema aendelee masiendelee? Aendelee masiendelee? Wangapi wanasema aendelee nione kwa mkono? Unajua katiba mpya inasema ya kwamba chochote ambayo unachotaka kufanya lazima ufanye public participation. Public, lazima uchukue maoni ya Wakenya. Lazima usikie Wakenya wanasema nini. Huwezi kusimama tu kujilazimisha kwa Wakenya. Shida kubwa ambayo tuko nayo Kenya saa hii, watu walichagua viongozi, watu walichagua deputy president ambaye analipa mshahara ya Wakenya, pesa ya Wakenya, ambaye anaishi kwa nyumba ya Wakenya huko Karen, anatembea na gari ya Wakenya, anakunywa chai ya Wakenya, anasafiri na ndege ya Wakenya, lakini hafanyi kazi ya Wakenya, ya kazi ya deputy president. Kazi yake ni kukampaign 24/7, 30 days na mwaka mzima ana campaign. Sasa mwaka nane, baba hataki tabia kama hiyo. Baba anataka aanze campaign. Baba anataka aanze campaign baada ya kuidhinishwa na Wakenya. Saa hii nimehesabu hapa, sehemu ambayo ametembea ni sehemu karibu regions karibu 15. Amesikia maoni yao. Amesema mnatakaje? Wote wameidhinisha, wamesema baba aendelee. Jambo la pili. Hii mkutano sio mkutano ya ODM. Hii ni mkutano wa Kenya yote, vyama vyote. ODM iko hapa, Jubilee iko hapa, Ubuntu iko hapa, sisi kwa sisi iko hapa, kila chama iko hapa. Kila chama, sisi sio kama wale wengine ambaye kama wewe uingii kwa chama yao wanakufukuza. Wanataka kurudisha nchi kwa wakati ya baba na mama. Wanasema chama ni UDA, kazi ni kazi. Na ni kweli kazi ni kazi. Ni kweli kazi ni kazi, kwa sababu kazi ya opposition pia ni kazi. Na mimi naomba huyu jamaa achukue hiyo kazi ya opposition na aendelee na kazi ni kazi.